Naam, karibu sana katika channel hii ya Lili Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia namna ambavyo ligi kuu inaendelea, ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi kuu Tanzania Bara, ambapo ligi hii inaendelea kama kulikuwa na michezo mikaza wakaza ambao tumeona Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wao wamecheza na Polisi Tanzania, ambapo wameweza kupata matokeo membamba, lakini bado waliweza kushinda mchezo huu ambapo ulikuwa ni uwanja mgumu kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo waliweza kupata pointi zote tatu na sasa kufikisha pointi jumla ya pointi sita ambazo katika michezo miwili waliocheza ya ugenini. Kwa hivyo Dar es Salaam Yanga Afrika inaendelea kuongoza ligi na sasa inaongoza kwa pointi 10, ambapo nyuma ya Simba ambao wao ni mabingwa watetezi wa kombe hilo, wao wameweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Kwa hivyo Simba wenyewe walicheza mchezo wao na waweza kupoteza mchezo wa kwanza, alicheza na Mbeya City mchezo na Mbeya City. Kwa hivyo baada ya kuongoza mchezo na Mbeya City, vile vile wameweza kutoa draw na wameweza kutoa draw hapo, na juzi tumeona wameweza kutoa draw na Mtibwa pale mjini Manungu Morogoro, ambapo pia wao wameeleza kwamba changamoto kubwa zilikuwa ni viwanja na uwanja ule wa Manungu. Walisema kwamba kulikuwa na uwanja ulikuwa mbovu, kwa hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea. Sasa story nyingine kuhusiana na mpira ni kwamba shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF limetoa taarifa kuwa halijafungulia kesi polisi kiongozi yeyote wa soka. Taarifa hiyo inakuja muda mchache baada ya afisa mtendaji mkuu wa Simba Babra Gonzalez kufunguliwa kesi polisi na afisa wa TFF Jacqueline Kamwamu kwa madai ya kutolewa lugha isiyompendeza afisa huyo wa TFF baada ya kumzuia yeye na watoto wake kuingia eneo la VIP uwanja wa Benjamin Mkapa Desemba 11 katika mchezo wao wa tani jadi kati ya Simba na Yanga. Inaelezwa kuwa kesi hiyo imefunguliwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam na kwamba Babra alifika kituoni hapo Januari 20, 2020 na kwenda ndani kwa saa kadhaa kisha kuachiwa. Kwa hivyo hizo ni taarifa ambazo zimetokea, na TFF wao wamekiri kwamba hawajamfungulia kesi mtu yeyote, kwa maana kwamba kiongozi yeyote hajaweza kufunguliwa kesi na hapo. Na huo ni uvumi tu ambao ulikuwa unatokea kwamba Babra yeye kufunguliwa kesi, na si uvumi, ni issue ya kweli, kwa sababu na pia alifika hapo kituoni kuhakikisha kwamba anapenda kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Kumbuka kwamba kulikuwa na mchezo kati ya Simba na Yanga wa watani wa jadi, ambao mchezo huo ulikuwa unachezwa pale mjini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Babra Gonzalez alienda na watoto wake, ambapo baadaye alikuja kukatazwa kutoingia uwanjani kwa sababu tiketi yake ilikuwa haionyeshi watoto hao kwenda pale katika sehemu hizo za VIP, ambapo sheria haitaki mtoto katika sehemu hiyo ya VIP. Kwa hivyo aliweza kuzuiliwa na kuondoka katika uwanja huo. Sasa Babra Gonzalez baada ya hapo alitoa barua kwamba ameshtakiwa na baadhi ya kiongozi wa TFF, kwa maana kwamba alitoa lugha isiyokuwa na staha, lugha ambazo sio. Kwa hivyo Babra aliweza kufika hapo katika kituo cha polisi, lakini TFF wamekataa kwamba wao hawajafungua kesi yoyote ile kuhusu kiongozi wa mpira. Kwa hivyo ni taarifa yao TFF wao wametoa, amesema kwamba hawajamshtaki mtu yeyote, na barua ya TFF ya kusema hayo yote iko kama ifuatavyo: kwa shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF haijafungulia kesi polisi kiongozi yeyote wa mpira wa miguu. Masuala yote yanayohusu viongozi wa mpira wa miguu yanawekwa yakipelekwa yamekuwa yakipelekwa kwenye vyombo vinavyohusika na mpira. Taarifa inayosambazwa kuonesha TFF imefanya hivyo ni za upotoshaji wenye nia ovu. Tunawataka wote wanaoendesha propaganda hizo kuacha mara moja. TFF haitasita kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaoendeleza kusambaza taarifa hiyo. Hiyo ni barua ya TFF ambayo imesema wazi kwamba wao hajafungua mashtaka wala hajamshtaki kiongozi yote wa mpira kuhusiana na mambo ambayo yanazagaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hizo tu habari ambazo tumezipata na mastori mengine ambayo tunakwambia jinsi ya ligi kuu inavyoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine. Nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Lili Media popote pale ulipo, lakini pia utabonyeza alama ya kengele hapo ili kuweka notification on, ili tukiweka habari yote moja kwa moja inakupatia wewe. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, ukienda pale Instagram utakuta utaandika jina la Lili TV _ online, lakini pia Twitter tuko jina la Lili @LiliTV, na Facebook tunapatikana kwa jina la Lili Media. Kwa sasa, bye bye.